best shows ever. Yo, waza kama waza tuangu wa power ni ya jeni. Sabita nisikini ya tafraka msana na mwezi mga mjalia. Nimeyo na siku ya leo baivye. Na pia hapo hivyo najua mekujalia. Na nupatia nguvu na bade ubo heru wa afya bana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu maana si wachache kabisa wa muna siku ya leo. Na wachache wanatamani kuongea vena wangive. Kuhochi venye unaochi vena lakini wameshindikana kabisa. So kama kawa kama dawa. Mjani kufanyaje ukifika hapa kichamani fanya nini na make sure umetumekana kile moja tu ni comment safi kabisa maana unajua na kumind sana kuliko wewe boyfriend yako na kumind guys mambo yamechemka huko nje bana eish nakwambia mambo si mambo haba si haba yani mbona nasemanga eti hakuna mbona nasemanga sijui hiki tunakuwa ngumu ati hakuna ugumu wa mkate ugumu wa chai kwa mkate ugumu wa mkate kwa cha hiyo acha tuachie mbona hiyo ni yake so guys bana umetoka hapa mambo yamechemka hizi scandals zote nyeona zinatokea by the way ndio zinaenda zikiwa mingi zaidi ya venye hata zilikuwa at a time tunafikiria kama zinaenda zikiisha ndio unapata kumbe ndio zinaongezeka okay side nyingine naweza sema hata kama watu wanani blame haifai pia mni blame sana kwa sababu gani nasema hivyo kama si mimi kukosa at kwa kitu ya kwanza nilikosa ikapatikana kuwa nimekuwa na sali hiyo story zikatoka hapo hivyo. I don't think kama hizi vitu zenye zinachimbika sasa hizi zimekuwa hapa ndani kama zingetoka. So side nyingine naweza sema kuwa kila jambo msikuwe mnakufuru kila kitu. Kila jambo likifanyika ndio linafanyika na sababu. Ndio unaona wenye kitu ilifanyika na kweli ndio imetoa vitu mingi sana zilikuwa zimejificha chini chini. Na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia Levin kudisha shukrani basi. Kama si wewe basi hizi story zote watu wengi hata zingekuwa hatungekuwa tunajua bado tungekuwa tunaendelea kuchimbiana hapa chini chini but I thank God after umefanya inaitwangaje kwa kizungu sanitization hizi mambo zote zikuja zikachimbuka na sasa at least hizi watu wengine wamechanuka mtu kama brother yangu by the way alikuwa baada ya bongo niseme tu ni bongo lala pale hivyo alikuwa hapa afikiri mbele alikuwa tunajua kutafuta pesa lakini hakujua kama kuna kuanga na vitu kama cheating inakuwa hapa chini chini ama vitu vingine zifanyika ndio maana unasalia amewatenda amewafanyia nini na nini so unapata paka brother yangu venye amekuja pia amefanya harusi mbona kila kitu kitendeka pale na ni kama hana nyota ama ya nyota ya ndoa ama tuseme sijui ni nini ambayo inavuruga pa katikati na ndio maana niliwaambia pia familia yetu inahitaji maombi tutimize kwa maombi na pia ukiniombea usimsahau yule mwenye huko nje pia ufanye nini kumuombea pia muombe apate bundle ya kufanyia kufika hapa at least pia tupatie advice maana nilikwambia kitu ambacho sasa tunafanya si eti ni content ama si eti tuna shoot movie kwa kufanya nini na nini no hatufanyi movie kwa nini tungekuwa tunafanya movie tungesema kuwa tunafanya movie kama mngekubali kuniona mngeona tu unaona lakini this is reality na kitu ambacho tunapitia na mbaya pia kinatucost sana kama mtu kama mimi sasa mnaona kana naanza kuona at least nimeanza ani niseme tu ni madha kukua na ile roho ngumu lakini unaona like hii story kianza nilikuwa nilikujanga nikachapa nikakata si ramsi so mambo ndio naambia imechemka chai ni moto vikombe za kuosha ndio kidogo tu na mnajua ni aje na mind sana so leo hii niko na update ambayo pia inavunja roho kiasi lakini hii update pia isifanye kuwa mademu tuchukie not that kila mwanaume ni mbaya no that is vidole hazitoshani so kuna wanaume tofauti kuna ule wamekuja tu kutumia kuachi kuna wamekuja tu hivi ya kuitanisha na wewe kuna hivyo hivyo wanaume tuko tofauti kuna wamekuja pale true love so tuko tofauti so leo hii niko na update ambayo pia ni hot kabisa ambayo imechemka kuliko pasi na kama kawa before pata updates nakwambianga una make sure umesubscribe hapo hivyo na ukisubscribe usahau kutana notification bell kwa sababu gani nakwambianga utana notification bell so that nikipost update ya mapema macha ya mapema unakuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya nini kuiview before mwenzako a view maana unajua maana view ni mke mwenza so lazima uview kwa mapema kabla hajasikia nikipeana uhondo ama ukipeana nini ama before unapata kale ka hint kama pema before leo inafanya nini post update full venyeko so leo hii tulibati not that tulibatika ama si hata kitu ilikuwa kwa plan ama ilikuwa nini cause Levina niambia kuwa Jay ana request kupata naye mali fulani na kama tu wenye eleweka singemwacha Levina aende pale peke yake no hiyo haingekuwa haki cause Levina ko tu one man army na akiwa na Trish so nilifanya hima kwenda na yeye cause bado tu ile Jay amemwita ndiye alikosea brother yangu kuvunja harusi yake so tumefika pale hivyo Jay akasema kuwa leo hii ako ready kufanya nini kumleta mtu ambaye yeye anasema yeye ndio baba halali wa huyo mtoto
So tukiwa pale hivyo kwa mazungumzo, mwanaume hako amefika, ameweza kufika pale, amempigia simu akafika, after amefika pale, amejiongea kulingana coding venye yako. So gumzo ikabaki kuwa je, anamuuliza kuwa hizi message naona mkichat kulingana na mtoto, mnatumiana hadi pesa ni za nini? Boy amesema kuwa eti message yeye ama kutuma pesa ni demu mwenye request kutumia pesa, jia alisema kwa sijui wapi, sijui ni mgonjwa, anaomba usaidizi. Kwa zanasema jay haku wanafanya nini, anaperform upande wa matumizi. So hapo ndiyo kimefika, kikaumana kwa zijay anasema kuwa this boy, ye ndi alimuonyesha Nairobi, ye ndi amefunza maisha Nairobi. Na kweli boy amekubali kuwa jay ndi amefunza maisha Nairobi, ndi alikuwa amemweka, lakini amesema jay alikuwa pia anamtenda sana, analeta demu pale, anachapa. Jamaa anabidi amefanya nini, aende kwanza aote baridi kwa nje kwanza. Eh, vijana anakuja na chapa. So unaona pia Jay sasa hata kando na Frida, bibi ya brothangu, Jay bado kamzeka yake kafupi akatulii kwa trouser. Unasikia alikuwa angu la kubadilisha, analeta na anafukuza huyo mwenzake nje. So mambo ikakuja pale hivyo ikachemka. Lakini boy huyo mwingine nacheka lakini ni sawa. Huyo boy mwingine anajua alikuwa amevaa. Alikuja alikuwa amevaa kikanisa, Kiislamu, sijui ni yake haja, lakini alikuwa amevalia kanzu. So hiyo kanzu, lakini kanzu sijaielewa cause nimezoea kanzu za Uislamu zinakuanga white na color gani sijui inakuanga brown. Yeah, kitu kama hiyo. Lakini yake sijui imekuwa inakaa. Isa amesema yeye ni muumini wa anapenda Mungu. So Jay ameleta pale vurugu, alikuwa anataka kumchapa, hata actually by the time amemfikisha mkono ya kumchapa, lakini boy sasa amejump na akatoka pale hivyo kwa kamera na akafanya nini, akaondoka akaenda. So guys, mimi siweza tuambia ni kuwa Jay aliruka mtoto wake. Lakini bado hatujajua kiini kiko wapi. Siwezi jua kiini, maybe jua anataka Farida ama. Lakini acha tumombe Mwenyezi Mungu aike kila kitu peupe. Na kila kitu chakuja tukua peupe na hizi familia za kuja tukurudi sawa. Na kila kitu nakuwa poa. Wacha tu nisiongee mingi, niachepo kwa siku ya leo. Lakini kupata all conversation ama all story venye iko, nitapata pale kwa Levin TV. Sitaki niongee mingi, wacha niachie hapo. Na wapenda sana kwenye mnanipenda. Wenye mnanichukia mimi siwezi kuwachukia, na wapenda hivyo hivyo venye mimi wenye mnanichukia mimi nawapatia upendo. Wewe unaribu tu west yako tu kunichukia bure. Na sisi wote tunatembea mguu. So ya tu kunichukia hivyo. Na kama kawa, usitoka bibi kama uja subscribe. Na ukisubscribe, usisahau kuturn notification bell. Unajua ni aje? Nawapenda sana zaidi. Na siwezi kumalizia, mimi usemaje, always peace.